Self-care. Maana ukikubali mambo ikufikishe kokona mpaka hapa ipoteze pale kama mileage maisha wale watu wengine itaendelea. Hebu niulize kama wafanye chuke tu mfano mmoja wa kama wale wako kwa Kenya Police. OCS akiweza haka kama leo station itakubwa. Mwambie huyo jirani ya kwamba self care bro. Angalia kama ni mtu mwenye anasimamia gereza fulani. Akiweka siku kama ya leo ama kitu igonge ikue mteja. Huyu mtu gereza itafungwa. Akukumbusha huyu mwingine mwambie self care. Mwambie brother take care of yourself. Kama ni sister mwambie sister take care of yourself. Sasa hata kama tumeambiwa na tunajua ya kwamba tunasemaga ya kwamba at some point kifo itakuja tu. We cannot take ourselves. So tuwezi sikia hapa ati kama jana wacha niwaambie kwa mfano. Kama tu jana mimi nimesimama mahali. Tunajua we are very fond of going to the market. Very we are not buying anything. So I was katika zile hali za kwenda mahali ambapo sisi kitu. Stima ikapiga tu. Ile kuku ikakaa kama imelipuka. Kwa sababu hakuna mtu anapendaga kifo. Watu wakati huo ambio. So sasa nataja iko sababu gani? Even if kifo ni lazima, let us not, officers, let's not allow ourselves kujiweka katika kona, kitu igonge iende mteja na maisha ya wale watu wengine wataendelea. Mwambie tena, mwambie embrace self care. Unajua katika self care inagonga na vitu kadhaa. Kuna ile kitu inaitwa physical self care. Hiyo yote tunajua. Kwanza ndio you are very good at that. Mimi leo nimekata nywele, kesho nafaa wigi imefika hapa. Hata sitaki kujua utasema na kwani ulilea siku gani. Wewe jua tu ya kubadilika baadaye, sio problem. No nothing. Mimi sina shida na hiyo. Because I am embracing self care, physical self care. You see what the officers, we are very good in that. Hasa kwa sababu ingine tulikuwa nayo ile ingine tukakuwa forced. Si tulipozua huko ukiwa kibacho na ukiwa katika nini? College mahali ulienda. Watu wanajua mpaka ipaswe. That is physical self care. Lakini kuna self care zingine ambazo sisi tunasahau. Na hivi hii yenye tunasahau ni kama ni kwa mfano hiyo kuna ile inaitwa physical na kuna ingine inaitwa social self care. Social self care ni gani? Ile you reach out, stay connected. Mwambie stay connected. Usioni kama wewe ni bingo wakati hauna mtu. Watu na mtu ya kwamba kama na sisi ya tunasema ati brothers kwa sababu ati wote tutafuta sisters wengi. Sio ni sisi kwa ile ina inamaanisha kwa mtu na mtu atiunganishia hiyo issue. Mtu mwenye unaweza kwa mfano jeu unasema ni nimesema ni wewe nimesema kwa mfano jeu akiwa na mtu ambaye kitu maana hata bibi yake akimweka kofu anaweza enda amwambie unajua bibi vijana aliongoka kofu. Yaani ni mtu ambaye anaweza kuambia ask me this is your issue with that. Ukipata leo mimi nilikula hapa kwa mfano brother ya jeu ulifanya nini kipata kitu kingi chakula hapa nilipeke kingine kingi na ama niongeza maji ndio kupelekea ile solution kama niliondolea kidogo. So hiyo stay connected alafu sio kia ile ya mental sio kia mental sio kia mental sio kia ile tunasema kwa sababu ile kubebanisha mambo mingi sasa nikianza kupata stress hata mimi sasa kwa mfano kama huyu nani ya blue hii form yetu ya blue. Si unajua hatukuipenda sana. Sasa mimi nikijipea stress nianze kusema ati walisema nivae blue. Na mimi siwezi kubaliwa kuvaa kitenge nikienda kazini. Mimi hiyo haitanisumbua. Mimi nitavaa hiyo blue na kutembea. That is mental self care. Maana tazama ya kwamba skin thing that I do not have control over. Mimi sitaki kujua. Mimi naenda back, naenda mbele. Ni kwa sababu gani? I want to take care of myself maana nataka kuona kesho. Ingine ile inaitwa emotional self care. Hiyo ndio mahali sasa watu wanapata shida. Ambia jirani emotional self care. Mahali ambapo mtu anakuwa kuna issues, ako na issues hapa na pale lakini hajui vile atafanya. Emotional self care is very important haswa kwetu sisi askari. Kwa sababu gani? Imagine leo kwani imeenda? Stima. Ni stima. Na unajua niko na sauti itatoa ile hatari sana. Una kabisa. Unaona sasa hiyo emotional ujue ya kwamba ni mahali mtu anashindwa na kukoo. Umeenda jana utanikubalia nitumie jina lako. Umeenda madera kasi. Umepata wajiko ambaye alikuwa mke wake alienda na mwalimu. Sasa wewe unajiua kwa sababu ya wajiko. Ukijiua nani atalipwa pesa yako? Wajiko. Yes, kwa sababu certificate
ya watoto imeandikwa nani? Yeye atalipwa pesa yako. So wewe angalia tu kukopu sema ya baba kama halitaki to help. Wewe unaendelea kana na mai? Na maisha. Na maisha. Ukigonga yeye, upige yeye risasi utaishi wapi? Jela. Sasa. Na unajua kwanza haswa ikue wewe wajue wewe ni polisi. Ulikuwa polisi. Unajua sasa wakati umewekwa huko inakuwa wewe si polisi. Wewe utapata shida. Imerudi. Utapata shida kwa sababu atakukupiga watakupiga. So let us take care of ourselves. Kitu kingine ni kuangalia how you cope with something that is uncomfortable. Watu wanajua ya kwamba you are promoted, alafu ukakuja kikitu kikakuja ukakuwa demoted. Sasa how will you cope? Na utabadilika kitu ati ukiona mkubwa unatoa, alafu akienda unavaa. Ni kuenda tu na kutoshi na kuingiana na wale watu, uwaambie imeenda. You know ile kitu watu wanasumbukaga nayo ni ile kitu hawajui. Si you tell them uwaambie unajua imeenda. So kama imeenda sasa watafanya nini? You are coping. Tell the neighbor you are coping. Maana utafanya nini na waliamua kuichukua na ndio walikuwa wamekupea wewe pia Mungu wewe Mungu siku moja hata kama wamechukua utanirudishia tu na uendelee mbele na nini? Na maisha. Na maisha. Kitu kingine niposa uweze kukopa na hii ya emotional. Nikuangalia when you are able to express your emotions. Sisemi ya kwamba meja akikupanga kazi ukuje mnaanza kuconfrontation na yeye atakuwekea mashtaka budi. Wewe mwambie tuenda tu kwanza alafu kuja mwambie lakini kusema tu kweli mimi naona kama kidogo pale haukunifanyia mzuri. Si hata ungenipanga pale hii maana last week ulinipanga ile ingine. Hata kama yeye ni mbaya ile maneno itaenda ikimsumbua. Anasema ya kwamba nakamua aliniambia it was unfair. You know kuna mtu anapenda ya kuna kitu tu itakuja ikilelea tu kumuongelesha. Inamwambia he's becoming unfair to you. Alafu ingine unaenda hata unaomba Mungu namwambia Mungu saidia huyu naona kama ananionea nipende tu. Hiyo kunichukia ifanye nini? Iondoke. Iishe. Si ni kweli? So emotional hapo ndio shida iko. Ya mwisho ile nataka kutaja kwa leo ni spiritual. Spiritual sisi zote tunajua. This is the day. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice and be glad in it, and be glad. Wakati unajifanyia spiritual self-care, wakati unaona mtu anakuletea mamuts, zinaitangwa siku hizi wanasitanga mafeelings, wakati anakuletea unakumbuka, mimi nilisema asubuhi, but I will rejoice and I will be glad. So hiyo ikine unasema that is, wabawu mwabisa wabawu anasa kuwa nisini ya kuliko ya nakuletia mashida. Unasema that is immaterial. Mimi leo nilisema ya kwamba I will rejoice and I will be glad in it. Abia boy child. Abia boy child. Kwa sababu boy child yu wanajisahau sana. Kwa leo, tutawaita boy child. Wabia yu boy child. Wabia kwamba, take care of yourself. Wabia tena, take care of yourself. Hebu jipigia makofi. Jipigia makofi. Sasa nitoke hapo kwa hiyo katopiki kidogo.